tuko na bahati kubwa, yani bahati aliyotunzwa mchumba kutunzwa mchama, tuko na shujaa wetu wa mazingira Aloisi Okero, ni baba yangu, ndio yule pale, yule shujaa wa mazingira alipewa tuzo na Rais Uhuru Kenyatta kwa hali ya kutunza mazingira katika nchi yetu ya Kenya. Anafuata Wangari Matai, najua hapo katika vitabu za kumbukumbu. Nikimalizia, Your Excellency, hapa jimbo letu la Suneka, Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Najua Your Excellency ulisoma hapa Suneka, na leo tunafanya sherehe kubwa hapa mashujaa. Koroche kanto kande kararie county, tafadhali obogerie tokonye usi ya ito, tokonye bonchari ya ito, munabono chichiro chichire ya ito ya yuchipa sache yetu 56 million, tafadhali Your Excellency otokonye. Nechipa arache ito boigo otokonye, bonchari ya ito eroreka, nirio moerio. Aba MCM bale bachakire kuruta omuhavano ito ebiara. Bose bachakire kumuhire kiara. Omuhavano ito na bulata bantubai, we must protect the leadership. Tuachie toro sana toga itengabi. Tukayereta. Ntogo tigo mugaba naite biara tori yaiga. Your Excellency, count our support. We must work with you. Ayebono naye shuja ya ito. Leko mogusiamo. Leta machumbe bose biba usipa kanyamira ya no morgeri. Toko buate siore to burabu gusi ya ito. Arore kani Your Excellency ochikarebu neke mbage sambire. Omo unto kogo kunagende nyomba muaike nyumanyume. Bia mwana soho ntegerera. Patia ye makofi kijana supavu, kijana Emburembe. Thank you so much, Dennis. Mzee Okelo, tenango, tunakuenzi. We've been beneficiaries of your work. Thank you so much. Allow me now to bring Chief of SAS, wale wanafanya kazi na governor as Chief of SAS. Please come forward quickly. Tunaraka kidogo. Chief of SAS, quickly. Kuja mbele hapa, wananchi wapate kuwaona wale mnafanya kazi wakiongozwa na CPA Manuel, quickly. Good, karibu sana.